Da hauri tan na hasira kinoma. Ngaria mwanangu. Ndio kumshika hivyo siwezi kabisa. Kumshika hivyo siwezi. Naenda kuota mshike. Eh? Ah, we. Bure kutika na mama kidogo mda. Wewe dibe kiko. Kutika na mama kidogo na hisi mizamo. Mda yaye. Tena makan pangku. Eh, dah kau cuci juga lah. Eh, cuci juga. Juga nombor. Yeah, we don't need to tell everyone.
ndio fukata.